Sasa tunaungana naye moja kwa moja mtafiti mkuu wa kampuni ya Ipsos Bwana Tom Wolf. Tom, karibu kwenye Nipashe. Moja kwa moja ningependa kuuliza kuhusu swala hili la ufisadi ambapo baadhi ya viongozi wametajwa. Ungeweza kutueleza haswa mliwauliza nini wale ambao mliwahoji? Asante sana. Kwanza ni kusahihisha kidogo, mimi si mdadisi yani mkuu lakini tuko na wenzetu, tuko wengi, sio mimi peke yangu. Asante sana. Kusema kweli tulirudia swali au maswali mengine ambayo tulikuwa tumeweka kwenye utafiti kama miaka miwili mitatu iliyopita, baada ya rais kwenda kutembelea na kutoa hotuba yake ya kitaifa kwenye bunge, wakati alisema ni wajibu wa serikali yake kupinga ufisadi, na kwa sababu ni hivi majuzi alirudia katika swala hiyo, tukarudisha haya maswali yale yale. Kwanza tuliuliza watu katika sehemu hii ya utafiti kama ni sakasa za aina gani za ufisadi ambazo wahojiwa wamewahi kusikia kutokana na kazi yenu wanahabari katika hii siku zilizopita, na watu wengine walikuwa nataja kama SGR, kama yani kuleta sukari bandia na mambo mengine kama haya. Halafu swali lifuatalo lilikuwa, na kuna majina yoyote umesikia kutajwa kuhusika na hizo sakasa za ufisadi, hata ikiwa kuna mtu pengine hajashtakiwa wala kuhukumiwa? Halafu hawa wahojiwa wenyewe walikuwa nataja watu kadha wa kadha. Asante Tom, na tayari mmoja wao ambaye ni gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru ametishia kuishtaki kampuni hiyo. Lakini ningependa kuuliza, kwa haya utafiti ambao mnayafanya na ripoti mnazotoa, je, inaweza kusaidia, ina faida gani kwa viongozi? Kwa sababu watu wanazungumzia masuala ya utawala, wanazungumzia masuala ya ufisadi. Ina faida gani kwa viongozi? Sisi tunaona, na haya pia pengine ni maoni yangu, sio mambo ya ufisadi pekee, lakini bali kama mambo ya uhalifu, ugaidi, hali ya uchumi. Tunafikiri, na hiyo sio Kenya peke yake lakini dunia nzima, wananchi raia wako na nafasi kila miaka minne au mitano kupiga kura kuchagua viongozi wao, lakini wakati viongozi wako usukani, tunaona ni afadhali, inawasaidia katika kazi yao kuelewa vile wananchi wanaonelea kazi yao ya kuendesha serikali. Na tunaona labda mwezi huu, wakati huu, maoni yako pande moja, labda baada ya miezi miwili mitatu kutakuwa na mafanikio ya serikali na maoni yatabadilika kupanda au kuteremuka. Kwa hivyo tunaona kati ya hii miaka yote ya uchaguzi kama mbili tatu, inasaidia viongozi kujua sasa raia kweli wako na sisi kivipi au kiasi gani, au kama kuna sehemu moja katika wananchi wote nchini wako upande wetu au wametuunga mkono, na wengine bado wako katikati au hawajamua kama wanatuunga mkono. Kwa hivyo tunafikiri yani kiongozi yoyote dunia nzima inasaidia kazi yake kuelewa vile raia wanafikiria jinsi anavyofanya kazi pamoja na wenzake wa serikali. Asante sana Tom Wolf, mtafiti kutoka kampuni ya Ipsos. Amenikosoa, sio mtafiti mkuu, ni mtafiti kutoka kampuni ya Ipsos. Asante sana kwa muda wako.